Mheshimiwa, tulikuwa tunaendelea na mahubiri na wewe ukaja. Hata na mimi nataka nikukaribishe kama ya kwamba sasa uko inafanya nini? Inaizia. Na tumeendelea na yeye Ebe. Na yeye alikuwa kahawa. Kulea kuhusu uongozi unakuja 2022. Na sisi tuko na bahati. Tuko na bahati sana. Tukiangalia katika hiyo mrengo wa kutafuta kiongozi mwenye atakuwa president 2022, tunaona President Uhuru Kenyatta ameweka Waluhya watatu kati ya watu sita wenye atatafuta kiongozi hapo. Na sisi tumesema Musalia Mudavadi ndio ako mbele. Na tuko na sababu. Sasa hii Kenya tunatafuta amani. Tunapenda amani na tunataka tutafuta endelevu tupate kiongozi anaendelea kupatia amani. Tunataka umoja. Tunataka uchumi ufufuliwe. Na hiyo kiongozi tunaangalia, tunataka akuwe na hizo attributes. Na Musalia Mudavadi ndio yeye anaiko na hizo attributes. Atafufulia sisi uchumi, atatuweka Wakenya wote pamoja, na hana ubaguzi, hana uchokozi na mtu yoyote, na nia yake ni moja, ni kujenga nchi ya Kenya na kuleta usawa kwa Wakenya, na tena akomeshe mambo ya wizi, kwa sababu yeye mwenyewe si wizi. Na hata tunataka mambo hata ya IBC irekebishwe, kwa sababu hata ile orodha gazette notice IBC imetoa, na tunataka bunge ingilie mambo hii. Imetoa orodha ambayo inaweka kiwango fulani for every person who wants to be an MP, pesa fulani. Ukitaka kuwa MCA, pesa fulani. Ukitaka kuwa woman rep, pesa fulani. Jameni, if you read that in that gazette notice, it's like IBC is telling Kenyans that if you don't have money, you cannot be elected. This is wrong. We were never born with money. You make money when you're working, when you're doing business. But money should not be the determinant of the leadership of this country. Hatuwezi kusema pesa ndio itaamua nani atakuwa kiongozi. Hapana. Tukienda hivyo, tutaharibu taifa letu. Wale wamama ambao wanataka kujiingiza kwa siasa, wale vijana wanataka kujiingiza kwa siasa, utawaambia wangoje mpaka wapate pesa kiasi hiyo? Haiwezekani. We must be able to build a nation with equity and opportunities for all. Not opportunities for the rich and nothing for those who are starting their lives. Tunataka kila mtu apewe nafasi. Kwa hivyo yale tulizungumzia jana hayakuwa mambo ya fitina. Tulizungumzia kwamba lengo letu kwanza liwe umoja wa taifa. The unity of purpose for the people of Kenya. Hayo ndio tuliyazungumzia. Hata tukasema ili tusiwe na fitina kutoka kwa huo mkutano na Rais wa Jamhuri ya Kenya, press release iwe itoke tu kutoka kwa Presidential Press Service. Ili wale wanasiasa wanapenda kupindua maneno ati watu wameenda huko wamekubaliana kitu fulani, wawachane na huo mtindo. This was discussion on the state of the nation, na tukamaliza na hayo. Na tukasema, we will continue to talk, but at the same time, we must continue to prepare for elections. Jana tulituma party leader wetu aende atuwakilishe kule. Na bila alifika kule, walijadiliana mambo mengi ambayo yeye mwenyewe atakuja kutuambia hapa. Lakini party leader, ningependa kukuambia leo hapa ya kwamba ukienda kwa hizo mikutano, it is not about Musalia Mudavadi. You are carrying the responsibility of your people hapa nyuma. Sasa usifike pale useme unaachia mtu. Ujue it is not your decision as Musalia Mudavadi. This time round, sisi kama viongozi tumesema you must be on the ballot. Na kama utafika na upige story ingine, basi hata sisi tutakuacha kwa mataa. Tutakuacha kwa mataa kabisa. You are not going to support anybody. Na kuna mtu anajaribu kuleta ile dhana kwamba Waluhya hawako pamoja. Na huyo mtu anaitwa Raila Amolo
sisi Waluya, we must say that we are behind Musalia Mudavadi. Hakuna kiongozi mwingine. Musiseme ati oo wetangula hako hapo, oo paranya ati wakai chini waelewane. No, insisi tushaelewana kiongozi wetu anaitwa Musalia Mudavadi. So maneno ya kubeba Waluya wengine kupeleka kwa mkutano ambaye haifai wakue, tafadhali Mheshimiwa Raila, tafadhali hiyo tabia uache. Kiongozi wetu wa Waluya ni Musalia and not any other leader.